Pamoja nasi endelea kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo twaomba na tukuamini. On that November 1998 at Kisekine Village, the new sub-location. Education. Erickson joined Kisekine Primary School in the year 2008 Secondary School, and in the year 2018 he joined college. Erickson worked as a meat supplier for 2020. Erickson later became a Christian life. Erickson was a devoted on the punitive financial bill community, and his death serves as a reminder for the unrest in Erickson. Amen. Aye. Pigie makofi tafadhali. Kidogo tu. Eric asiwe mwaka wana. Kidogo mwana kenda. Mwaka wana ngili emwe. Ngili ile na kumi na ina tu ngili ile na kumi ya mwanza ni wandi. Na kuma ni nacho na demonstration ya finance bill. Utongo hithi ni wana. Kula kwe family. Na ilezo kuriso alikuwa mebara. Tell your friend kila mba. You know that. Young man, calm down immediately. He was assuming now Jesus is, was no time to stand. Alikuwa naona I was imagining, alikuwa ninafikiria kanaposhuka hapa chini. Na Yesu akazungumza na akaanza kujifanya mbele ya Yesu. Iwapo nimenyang'anya masikini. Kile ambacho nimenyang'anya watu kumekosekana watu wa kusema ya siku tatu utatafutwa ukosekane. The people. The business witches and your pastors. Who are you? Let us preach the gospel. It's the name of the Lord. Reforms. What we want is a total shutdown. The government must go down because of the people of Kenya. Eric died while he was exercising his sovereign rights under Article 1 of the Constitution. Article 1 of the Constitution is protected in Article 37 of the Constitution. And at the time he was murdered in a state-sponsored massacre, Eric was a member of Bunge la Mwananchi who was in proper standing. Yeye alikuwa na nambana pale na wananchi na alikuwa na nambana peacefully. He was murdered. This was a massacre. This was genocide. We must say no. The hands of Ruto are wet with blood. He must go back to Kamagot. The deputy president anaitwa Gachagua, he must go back to Madeira. Yule mwingine lazima telemuke pale chini. So that the people of Kenya can organize a new government. A government that is based on equity. A government that is based on dignity. A government that is based on equality. Where, not where someone is driving 20 vehicles and another person is walking barefoot. It will come to an end, and the death of Eric, the legacy of this young man here, will inspire future struggles. Thank you so much. Nikasikia ule uchungu ambaye kila mtu anausikia akimpoteza ndugu yake wakati anamwacha kama siku hazijafika. Nimeuliza
Nani ndiye kamanda, nani ndiye amri jeshi mkuu katika nchi yetu ya Kenya? Who is the commander in chief in Kenya? Nani ndiye alisema hiyo, nani alipeana the shoot to kill order in this country? Nani alisema vijana wetu wauliwe? Si tunamjua? Huyu mwenye amelala hapa, tumeelezwa na wenzake, marafiki zake, alikuwa anaenda kutafuta riziki yake ya kila siku, na akishaipata anawagawia wao, wanakula pamoja, ama sivyo? Na wakati maisha yamekuwa magumu, imebidi waende wakapigania haki zao kule kwa barabara. Kwa nini imechukua 41? Why has it taken 41 for the president to listen to the Gen Z? Kwa nini imekula watoto wetu 41 ndio cabinet ya Kenya iweze kwenda kutolewa? Kwa nini Ruto yeye mwenyewe angeona na asikie wakati majenzi na Wakenya wenyewe walisema kwamba ile hali ya maisha imekuwa juu na uchumi wa maafinya? Nimesema ni makosa. Ni makosa sana kwenda kuwaumiza watoto wetu. Na mchungaji ametueleza hapa. Mimi nataka kuambia majenzi, umebadilisha nchi ya Kenya. Umebadilisha continent la Afrika. Umebadilisha dunia. Wanarika wengine nchi zingine wanafuata example ya wanarika wa nchi ya Kenya. Na mimi nawaambia msirudi nyuma. Wale ambao walikuwa mbele yenu wamejaribu, imekuwa ngumu. Mimi nampongeza mheshimiwa wetu, mheshimiwa Mbui. Hata alivujika mguu wake akitetea sisi na maneno hayakubadilika. Lakini nyinyi wakati mmeenda barabara, maneno yamebadilika. Na waomba Gen Z mukae ngangari na mugange mbele, sababu ile reward kubwa iko mbele na inaenda kukuja. Niwaambie mwanze kujipanga sasa. Katika zile vikundi zetu kidogo kidogo, kwa kanisa, wapi wapi, hata ile uchanguzi nayo kuwa ikifanyika, nyinyi ma Gen Z msiseme kuna watu wengine wavaa kusimama. Nyinyi ndio watu ambao mnavaa msimame hata kama hamna hela. Ndio mtajikomboa nyinyi na mkomboa nchi yetu ya Kenya. Hakuna mtu mwingine. You wonder why this happened too soon to you. A golden heart that stopped beating. Hard working hands now at rest. Eric, dear son, we'll cherish the moments we share together. Every time you are at home, your love and attention shall not be forgotten. Let God judge your murderer, for we know with God everything will be okay. We loved you. God loved you most. Tarajia kuzikwa na watoto wetu. Lakini inauma, inaudhi, inahuzunisha kuzika mtoto. Na tunataka kuongea na President Ruto. For sure, hainge kuchukua watoto wao kufa na jinsi kwenda kwa street ndio uweze kupanya jinsi wanavyosema. Mr. President, bado tunakuomba tafadhali wasikilize na utende haki. In Kenya. Jesus, why? Jesus, why? Don't
Na ndio naona ikiwa ni mtu kama bishop wa kanisa yoyote. In the area pastors. It is not benefiting like and that's why is wapigieni mafao is not the reasoning. Huyo bibi yangu ametusomea mani naoni na mnamtafuta ende nikamnunua ile tunaita ndoa ipe nunuliwa maana wanita ndoa repayment. And one thing I want to pray as I conclude, wachungaji wetu tunatembea na kaguu. But I promise to you, I myself I will do. Tuongee ukweli na tuache mambo. Ambi wa shuka ongeza Yesu. Ongeza Yesu. Yesu anaombesha na askamu kwa wanesha. Nothing and nothing. Gen Z hoi. Ah, nashukuru sana. Huyo ndio mchungaji wangu. Usiulize na mimi najua ku. Sawa. Mtandu. Mchungaji tulifanya kutoka kwa Mungu. Tunao viongozi alienda kuvote akasema mimi najua noi. Kaenda kuishia chini anaitwa nani? Picha wazazi kama wataniruhusu nitanena vile wameandika hapa kwenye program. Goodbye. See you, senior brother. Thank you. Kazi ya mwaumwa na niambia sister mzae. Na hiyo kikundi kaunaona kameamuka kakiwa kihona. Haa? That he will want their own thing done. Na kuna ile family inataka. Si ni kweli? Ndio maana nilisema kwa heshima zote kwa pastor. Na nakatulia atuangalie watoto tusikose. Si ni kweli? Si ni kweli jameni? Nasema hivi, nitafunga hizi kamera. Hii nitaifunga uongee unataka kuongea. Au tufanye tunamsikiliza Eriko venye alituongoza. Hiyo siku akitoka pale base tulikuwa tuna yeye. Eriko alikuwa anacheka na anafurahia. Sasa kuja peke yetu kuna Gen Z hapa. Gen Z tusirudi nyuma. Wale wapo walitusaliti nyumbani. Sasa tusirudi nyuma tena. Jesse, tusikilie hapo hapo. Haya, asante. Ndio nilikuwa nasema tu rest in peace. Wow, asante. Haya, justice where iko? Asante, asante.
63. Na mababu zetu wakapigana. Mababu zetu wakapigana. Na sisi tukapigana. Sasa watoto wetu ndio wanatupigania. Na ile vita wameanza hawatarudi nyuma. Tunaendelea na nini? Na mbele. Mimi nataka kuambia huyu kijana ambaye amelala hapa. Wakati alikuwa ametumaniwa, sisi tulikuwa bunge. Na ile siku asubuhi tukasema, naona kuna wageni wengine wanaingia, wacha wafike. Tom Chalo, si ndio? Na mimi nataka kusema wakati tulikuwa bunge last week but one on Tuesday, asubuhi tuliambiwa tupige kura. Tukasema wazazi wetu wamefinyiliwa. Hali ya ushuru imepanda. Gharama ya maisha imepanda. Tukasema kuongeza ushuru wakati huu ni kuangamiza Kenya yetu. Na sisi tukasimama tukapinga. Wale vifaranga wa Ruto wakasimama wakasema yes. Tukawaambia nyinyi mumechoma Kenya. Na tukiwa pale ndio tulisikia Gen Z wamefika. Ningependa mnisikize. Wakati kuna mtu alikuja akaniambia kuna kijana amepigwa risasi. Nani mtu huyo akaniambia huyo kijana ni wakadhiani. Nikamuuliza inawezekana kweli kwa sababu kwa wale wabunge wameandamana yule alipigwa risasi ni mheshimiwa wakadhiani. Inawezekanaje tena ikawa yule mtoto wa kwanza kupigwa risasi ni wakadhiani? Ndio nikapata report, kumbe ni kijana wetu wa nyumbani. Na hiyo ni kitu ya aibu sana. Ile kitu huyo kijana alikuwa amebeba, ya kwanza ni simu, ya pili ni chupa ya maji, na ya tatu ni bendera ya Kenya. Tunataka kusema hivi, Ruto umesimamisha baraza la mawaziri. Lakini ya tukusema ufute ya waziri, tulisema Ruto must. Tulisema Ruto must. Ya tukarudi nyuma. Sasa Ruto ukianza kupanga vitu zako ni uondoke, kuna watu wawili lazima uondoe. Write our story, it will be the greatest ever told of a kind and loving brother who had a heart of gold. I could write a million pages, but there is one thing I would say, just know how much I love you and I miss you. Every single day, you are firm foundation through all the storms of life, a steady hand to hold on in times of stress and stress. A true friend I could turn to in terms of good and bad. One of life's greatest blessings, the best brother I could have had. Wow. Thank you. James is the only brother. If you are strong, James, you can read. Thank you. Please.